Na kando na hayo, visa vya watu kujitoa uhai vimeendelea kuongezeka katika kaunti ya Machakos licha ya mikakati iliyowekwa na serikali ya kukabiliana na hali hiyo. Visa vingi vimeshuhudiwa katika eneo la Kathiani, hali ambayo imeibua wasiwasi. Mwaka huu pekee visa 16 vya watu waliojitoa uhai vimeripotiwa eneo la Kathiani. Kulingana na naibu kamishna wa Kathiani Mary Wamboi, ingawa hali hii huenda imesababishwa na hali ngumu ya maisha, kuna haja ya wananchi kujua thamani ya maisha na uhai wao. Sisi wakisema wanataka pesa yao ya bursaries. Na hata siya pia county government tunataka tupewe pesa so that we also give bursaries to the needy children. Tunajua ni wakati mgumu, maisha ni ngumu katika nchi yetu, lakini tunangangana na lazima tunangangane. Tukiangalia hata wale watoto wadogo wamekuja, wengi wamekuwa ni wasichana. Wanaume wanapotea. Kiangalia kwaya iko na watu wabezi wawili. Simuwa mna mali wanaume tunapotelea. Tafadhali tuwaombe, tuzungumze nao, na tuketi na watu. Kama saizi mnasikia mambo ya wanarika wa tabia ziko hivi, wasichana wanalewa, mihadarati. Pia tunaomba kanisa na viongozi wa kanisa. Mtusaidie, ili tuweze kuzungumza na tuwaelekee. Tuwelekeze kwa njia ambazo zinafaa. Hali ya taharuki imetanda katika eneo la Endebess County ya Trans Nzoia kutokana na idadi ya watu.